Pili pili no jinane kote inatambulika, tangu zamani za kale mapishi ni yapikika. Inakatwa kwa mtale mapande yenye kulika, hoho nayo pili pili elakatu haiwashi. Kwenye pua ya nukia, hoho ladha ya ongeza, hoho tulia tulia, haitaki kujikweza. Kinywani ukitia, mwasho hautotokeza, japo hoho pilipili, ela hoho haiwashi. Haiwashi asilani kika kushinda chakula, ukitia mbogani utamaliza mugula. Haiti mashakani kuitafuna aula, nayo pia pilipili sema tu haiwashi. Tafuna hata sabini maji uto ya tafuta, haiwashi ulimini na tumboni kufukuta. Isalama salimini ukila kutojuta, jama hoho pilipili chambile choha iwashi. Usitishike na jina hoho kamwe haiwashi, ya wafaa wenye kuina wasofuata utashi. Inaliwa hadi China, inaliwa Lubumbashi, kweli hoho pilipili japokuwa haiwashi. Ukubwa wake wahishi uzee ama ukembe, hoho katu haiwashi kwa makali kama wembe. Zingine rihi marashi ila puzi la kimbembe, hoho pia pilipili asilani haiwashi. Chukua ile kicha, kisha hebu itafune, utatamani kupaa ama ulimi uchune. Zafeni utatambaa na kichwani ujikune, hoho nayo pilipili ela hoho haiwashi. Beti na nena tamati nukutani naishia, hoho kama kaimati kirahisi wajilia. Hautojaza umati kinywani ukitia, hoho nayo pilipili japokuwa haiwashi. Jina la shairi hoho nayo pilipili likitungwa na mtunzi wako Salim Hussein Ngazi Jemedari, anayepatikana kwa 0719867477. Jina la mghani ni yule yule, mshairi wako Ibrahim Sultani Mbeya. Jina la utunzi mshairi mkole nikiwa Zanzibar kwa 0715160597 atmaghani ya Kiswahili.